sisi kama jamii ya Gikuyu na sisi kama watu ya mlima ni vizuri tunasema na tunaongea na wabunge tuwaulize yeye aliomba msamaha. Kama kuna kitu kizuri mtu anaweza fanya ni kuomba msamaha, aliomba msamaha kwa bunge na akaomba msamaha kwa rais. Tafadhali msikize hiyo msamaha. Hakuna mtu ambaye hawezi kosea. Hata wewe mbunge kuna mambo huwa unaenda unakosea. Lakini watu hawatoi fimbo kubwa ya kukupiga. Hata juzi wakati hii serikali tumeita broad based, tukaona kiongozi wa nchi rais akiongea na kiongozi ule tunaita wa upinzani. Tukaona wakiongea na tumeona wamelete party ya hiyo region katika serikali. Kwa hivyo hakuna mtu kwa Kenya hii kwa wakati huu hayuko kwa serikali. Hatutaki hii mambo ya hii ambaye siasa hii inaenda bunge igawanyisha wa Kenya. Jamii zimekuwa sikishikiriana, jamii zimekuwa na peaceful coexistence. Hatutaki kuwe na mambo ya kuharibu hiyo uhusiano mwema. Tumesimama hapa, watoto wetu wanaelekea kufanya mtihani. Na ni kitu ya kuhuzunisha sana. Tukienda kufikiria kwamba hao watoto hawataendelea na mtihani just in case tufanye maamuzi ambayo italeta machafuko kwa nchi ya Kenya. Vijana wetu Gen Z, hata nyinyi mko na jukumu. Kwanza mtulize mbali kidogo, tuende kwa amani, na tena pia sisi tuamuke usiku, tuambie Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi. Wise men change their mind, but fools never. I think they are going to change what they have decided to do. There come a time where the nation is more important than individual. This time we want to take our nation to be a priority than what we have decided. Our MP, please change your mind to save our country, to save the unity of all the community around, to save our country, because we want peace.